Na sisi tukasema hatuwezi kukaa tuweze kugandamizwa. Kazi yetu kule bunge ni kutetea wananchi, ama sivyo? Sisi hatukuchaguliwa tuende bunge kuwaongezea hatukuchaguliwa tuende bunge kuwaongezea garende shule kuwa kule, tuende bunge tuende kuwa na kiburi. Kwa hivyo nawasihi waheshimiwa wenzangu, tuweze kuheshimiana, sababu bila heshima pia wewe hauwezi kupata heshima. Hivi majuzi tulikuwa na jambo kule Bomachoge, na kule Bomachoge watu walienda kumdhalilisha mheshimiwa wa kule anaitwa Barongo. Sisi tukasema jambo hilo haliwezi kufanyika, na si kwa ubaya, hata kama wameenda kwa media wakageuza, sijui tuliharibu kanisa, sisi tu tulisema mheshimiwa Barongo aheshimike. Na mheshimiwa wetu Onchoke, pia wewe tunasema hapa, wewe ni mjumbe wa hapa for the next 5 years, wewe pia uweze kuheshimiwa. Wakati wa siasa ukifika, watu watatembea waweze kujitafutia kura.